Karibu mtazamaji. Wahudumu wa bodaboda pamoja na wale wahudumu wa magari katika kaunti ya Lamu wanalalamikia changamoto ya kunyeshewa na mvua katika kivuko cha Mokoe kufuatia ukosefu wa sehemu ya kujikinga. Eneo hilo la Mokoe limetuama maji na matope, hali inayowatatiza wakazi hao kuendeleza shughuli zao. Ikiwa ni zaidi ya muda wiki moja sasa mvua zikiendelea kushuhudiwa kaunti ya Lamu, shughuli mbalimbali zimeathirika pakubwa kufuatia mvua hii. Na katika eneo la Mokoe Jeti, changamoto ya ukosefu wa vivuli au sehemu za kujificha mvua zinashuhudiwa hapa, ikizingatiwa ni eneo linalounganisha maeneo ya bara na maeneo ya visiwani. Magari, pikipiki, kadhalika maboti ukita kambi hapa. Changamoto kubwa ni kwamba abiria, madereva unyeshewa kipindi hiki cha mvua, na pia ni sehemu iliyojaa matope na mazingira ambayo hayapendezi. Kiangalia mazingira yetu, kuna maji, unaona vile amekaa, angalia mawe, na ujue hapa kuna KPA, kuna KRA, hapa kuna serikali. Yani tumetupanishwa kusema ukweli. Kwanza hatuna shed. Sisi kama wana bodaboda unapata yani mvua ikinyesha, majua likiwaka, yani sisi tutambaa huko na kule tukitafuta kivuli ambapo mali tutajilaza, ama mali customer anajua hapa ni officially nikikaa mtapata bodaboda. Juu this is the mainland, hapa hivi ndio food inatoka ndio inaingia huko hivyo Lamu. Yani ni area ina fine angalio na both side. Licha sisi kulipa shed, hatuna choo, hatuna stage, hatuna mahali ya kujificha mvua. Lakini sasa kwa hiyo county itakuwa sisi tuende tukilipa, lakini we don't see anything on return. Sioni kama kuna kitu chochote kinafanya. At least basi wangesimamia, wakatengeza shedi kisha wakatuweka katika line, kaa tunaenda kwa nidhamu ambapo kila mtu akija, hata yule abiria mwenyewe anakuwa satisfied. Licha ya wahudumu wa maboti, wahudumu wa bodaboda, kadhalika magari kulipa fedha kwa serikali ya kaunti ya Lamu, kulipa maeneo haya wanapoegesha magari, kadhalika katika maeneo ya kizuizi pia ulipa, lakini changamoto kubwa wameeleza kwamba hawaoni faida ya zile pesa wanazolipa, kwani bado changamoto ni kubwa eneo hili ambalo kuna afisi za KPA, afisi za KMA, lakini kwa wao wanaendelea kupata mahangaiko msimu huu mvua zinapoendelea kunyesha. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.